Kenya should be united behind a national party. Na nilisikia Joho. Nataka nimwambie Joho, wewe mtu ya D-minus. Wewe mtu ya D-minus. Wewe wachana na William Ruto, wewe pambana na sisi. Kwanza harika yako ni Kimani Ichungwa, ndio atadili na wewe. Kimani, are you ready? Kimani Ichungwa can deal with the demons. Ya mwisho, and I want to ask our leaders here. I want to ask our leaders here, as we move forward, that they must address, and Musalia Mudavadi is an expert of the economy. As we stand here today, bado serikali inachukua madeni kutoka China. And we want to ask Musalia to tell the country tomorrow and call a press conference that the Minister Tani has violated the Constitution, Article 2 Act, by overstepping the ceiling of 9 trillion given by the National Assembly, and today they have borrowed 12 trillion, a violation of the law. We must put to task hiyo madeni wanachukua, hiyo pesa wameweka kwa supplementary, hiyo pesa wameweka kwa budget. Tunajua ni pesa ya wizi, kwa vile wanajua wanaondoka baada ya miezi sita. Watu wa Baringo, tuko pamoja. Mutamchagua Hasla, mutamchagua Musalia na Weta. Mnakubali muungano yetu? Wangapi watampigia kura Hasla? Wangapi watampigia kura Gideon Moi?